many times you are gonna pick up yourself? Like, so many times. Yani, kwa ufupi, co-parenting. Unaona hapa. Co-parenting inaumizanga hapa. Si hapa, inakuanga hapa. Co-parenting inaumizanga hapa. So you have to have a strong core. Ukira ina work out, nina tengeneza muscles za co-parenting hapa kwa tumbo. Uyu wako 14, nimekuwa nikilia for the past 14 years. Leo yuko 15. 15 years. Ninalia kuanzia asubuhi paka jioni. Napanguza uso alafu nakuja kwa kamera. Hi guys, president of a single theater. I don't know what. Alafu narudi kwa kona yangu kujiokota. Umeelewa? It's not all that easy, my dear. Ukienda kujipanga na kuzaa kwanza na mzungu, alafu unaanza sasa kupiga mahesabu za euros, eh? Mimi nikikata tikiti yangu kwenda kwa mtoto wangu ni 500,000. Alafu mie ingo. Yule babake huyu alikuja akatupangua kwa hii boma mpaka tukahamia Ulaya. Sikuiza tauni mtoto wake ngo. Naongea na Kiswahili ndio huyu asikie. Haoni mtoto wake ngo, anaongea naye kwa simu. Baada ya kukimbizana na mimi kotini kila mahali, nimeenda nimeoga na makamasi. Kumbe jamaa anataka tu maisha yangu. Unasikia anaambia mtoto wake ati asiniambie amemwona mwanamke. Kwani mimi mwanamke wake ananihusu na nini? Eh? Mwanamke wake ananihusu na nini? Mimi si niko na mtu wangu. Sikia Kenya anaambia watoto ati msiambie mama yenu niko na mwanamke. Mimi maisha yake inahusu na nilikuwa ni mimi bibi yake. Mimi mbona nisiambie watoto msiambie baba yenu mmeniona na mtu? Hata napitia nao huko. Fanya witi on. Mom come. Bwagomba kanyatiwa bi. Wondalo sebiro. Adi abede kona kamoro. Feni bwagomba. Kuka iti ko parent gina sisi zito wangnele.